leo ni tarehe 20 mwezi wa pili siku ambayo ni muhimu sana katika historia ya uhuisho wa dini tukufu ya kiislam siku ambayo mwenyezi mungu aliahidi kuisaidia dini yake tukufu kupitia masihi wake wazama hadrat mirza gulam ahmad wasalam. na bishara hii ilitimia katika dhati ya hadhrat khalifatulmasihi wa pili hadhrat mirza bashirudini mahmud ahmad ra anhu. karibu sana naungana nasi katika ishara ya ukweli ए फजले उमर तेरे ओ सा करी माना ए फजले उमर तेरे ओ सा करी माना fazlumrterf assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu ndugu watazamaji wa mta afrika karibuni sana katika kipindi hichi ishara ya ukweli kipindi maalum kwa ajili ya siku ya muslim maud kipindi ambacho kitaangazia bishara maisha na kazi kubwa ambazo amezifanya hadhrat muslih maud raillahu anhu nami katika studio leo ninaye bwana ali hamisi mbambwa ambaye anafanya kazi na kadhaa bod katika nchi ya tanzania kamati ya usuluhishi na pia ninaye mwalimu abdallah machombe sahibu ambaye ni mtumishi wa jumuiya ya waislamu wa, wa ahmadia tanzania karibuni sana wazeasa leo tumekutana tena katika siku ya leo katika kuadhimisha na pia kuzungumzia ile bishara ambayo mwenyezimungu alimpa masihi alaihi salatu wassalam kumuhusu muslih maud au kumuhusu mtu ambaye atakuja na kufanya kazi ambayo itaihuisha dini tukufu ya kiislamu tena mm -hmm. na naomba mzee ali hamisi mbambwa utufungulie leo kwa kutuambia au tukizungumzia kuhusu muslih maudi tunamaanisha nini utuelezee jinsi chimbuko na pia ni namna gani hii siku ilikuja karibu sana asante sana asalamu sanasalamu Eh juu ya habari ya muslih maudi hmm. E, msuluhishaji aliyeahidiwa chimbuko lake linatoka mbali sana tangu zama za mtukufu mtume muhammadi sawsalam kumbuka mtukufu mtume alaihi wasalama wa wa alitoa bishara ya kwamba atakapoondoka yeye atakuja masihi wake na. katika baadhi ya bishara zinasema ya kwamba masihi atakapokuja ataoa na atazaa atapata mwana na hii ilikuwa ni bishara maalum kwa sababu manabii wote ana una tukufuamsematakaokujawatapata wa watoto Mdia. lakini mtume lam alivyokuwa ameweka moja kwa moja atakapokuja ataoa na atapata mwana ilikuwa ni mwana maalumatakuja mt masda aiamaatazaua ataoa na atapata mwana maalum hiyo ni kipindi cha kwa kwahiyo bishara ile ilikuwa itimie kwa masihi aliyeidiwa zama za masihi salatu alahislatwassalam wakati amedai kwamba yeye ni masihi wa mtukufu mtume sawasalam alifanya kazi kubwa sana ya kuweza kuinusuru dini ya islamu miongoni mwa kazi kubwa ni uandikaji wa e, kitabu cha barahini ahmadia ambacho alikiandika baada ya dini zingine hususani wakristu na wahindu wa kuishambulia sana islamu akaandika kitabu kwaajili ya kuilinda islamu na kumtakasa ku, ku, mtukufu mtume muhamad baada ya kitabu kile mashambulizi yakawa makubwa zaidi kulikoni hapo hapo, hapo sasa mas aldao akaamua kufunga safari kwenda mji wa pembeni kwaajili ya kufanya maombi maalumu ili mwenyezimungu ampe msaada kwaajili ya kuifanya islamu. ishinde dini zingine islam shinde akaenda mji wa aa akakaa kwa siku arobaini akifanya maombi katika siku arobaini alizofanya maombi mwenyezimungu nd alipompa bishara sasa kwamba utapata mwana mwana ambaye atakuwa na sifa takriban hamsini na mbili huyo mwana ndio ambaye aliitwa msli maudi kwamba ni msuluhishaji atakae kuja kuinusuru dini ya islamu au kuja kuisaidia islamu kupata ushindi uhum. katika tarehe ishirini mwezi februari 8 themanini na sita alitoa tangazo hilo hadamsi liidiwa kwamba Ani. nitapata mwana ambaye atakuja kuinusuru islam kwa hiyo hmm. mwana yule ili, ili, bishara ilisema ndani ya miaka tisa atapata mwana lakini kwa muda mfupi alipata binti akafariki lakini akapata kijana mwingine tena akafariki wapinzani hmm. wakambeza sana na kusema yakwamba za ghulam ahmadi ni muongo amesema atapata mtoto atake kuja kuisaidia islam hmm. lakini mbona wame watoto wote wamefariki hmm. akawaambia biashara inasema ni ndani ya miaka tisa kwa fadhila za mwenyezimungu tarehe 12 januari 189 akazaliwa kijana mwingine wa kiume hmm. ambaye akampa jina mirza bashirudin mahmud ahmad hmm. huyuhapa pia tunajua kabisa kwamba hii tarehe wa pili sio siku aliozaliw Uh, no. tarehe ishirini ni siku aliyotangaza bishara aliyopewa na mwenyezimungu tunachosherekea na kufurahia mm -hmm. ni bishara ya mwenyezimungu kwa masihi aliyeaidiwa kwamba ah, uislamu uta, utapata mtu atakayesaidia ah asante sana kwa maelezo mazuri kiukweli amefungua njia ambayo e, labda kama watu walikuwa na dhana fulani kwamba tunaadhimisha maulidi Haa. au kuzaliwa kwa fulani hii ni dhana ambayo e, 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 tuseme e, umeshaivunjilia mbaliasante sana kwa hiyo mwalimu machombe sahibu bila shaka kuzaliwa kwake na kutimia kwa bishara hakuna tija yoyote kama hajaonyesha hizo kazi ambazo katika bishara inasema kama mzee alivyosema kwamba inaonyesha ishara 52 ndani yake kuna vitu 52 ambavyo vilibebwa kwenye ile bishara kwa hiyo katika kazi ambazo wamezifanya katika uhalifa wake ni kutanua wigo wa mahubiri kuisambaza dini tukufu ya kiislamu dini ya kweli au uislamu wa kweli katika kila pembe ya dunia kama ilivyosema bishara yenyewe kwa hiyo unaweza ukatueleza kuhusu hapa tanzania hali ilikueje kuhusu o tanzania tulifaidika na si tanzania tu bali afrika mashariki kwa sababu muslim, muslim maudi hadhrati mriza bashirudini mahmud ahmad radhiallahu anhu yeye alipewa uwezo mkubwa sana na elimu kubwa sana lakini katika hiyo ilikuwa ni elimu ya kuitawanya dini kutokea pale kwenye chimbuko la masihi aliahidiwa kwenda pembezoni mwa dunia na. na kutokana na hilo alianzisha mpango maalum ambao unaitwa tahrik jadidi mwaka 1934 na. na mpango huu ulikuwa kwa sababu ya kuwatoa wabashiri yaani wataalamu wa dini ya kiislamu waende wakahubiri au wakaeneze uislamu nje ya mipaka ya india kwa hiyo sisi e, wa afrika mashariki tukapata bahati ya kuletewa shehe anaitwa shehe mubarak ahmad yeye alisafiri kutoka pakistani na akaja nairobi kenya na alifikia kwa mara ya kwanza pale mombasa na alisafiri kwa siku takribani kumi na mbili kupitia usafiri wa maji lakini alipofika pale akapiga kambi na akaanza kuweka kambi za mahubiri akianzia sehemu za mombasa nairobi lakini alifika mpaka tabora tanzania asante sana umeeleza kwamba alikuja kipindi hicho mombasa kama tukisema mombasa sisi waswahili tunajua kabisa kipindi hicho kama hujasoma mombasa hujasoma lamu hujasoma zanzibari hujasoma tanga huna mamlaka ya kuzungumza no. na yoyote no. katika, au kuzungumza tu kuhusu uislam no. na pia iliambiwa kwamba kuna masahaba mtumewas alahatu wasalam kumradhi ambao walikuwepo kwa ajili ya ujenzi wa reli kipindi hicho basi wao pia ilikuwa ni namna kwamba walifika hapa kwamba ile baraka ya masahaba au masahaba wa saidnamad alahi ssalatu wassalam walifika kabla ya ujio wa mbashiri yes unaweza ukatupitisha kidogo kwenye hilo ili vijana tujue historia yetu pia Na ta, ni kweli ni sahihi kabisa kama ambavyo amesema mwalimu saibu hapa yes. ya kwamba wakati eh jumuia imefika katika nchi ya India. Ndio. Eh sehemu nyingi wa wakoloni au tuseme watu wa weupe Ndiyo. walikuwa wamekuja Afrika kwa nia ya kufanya shughuli zao mbalimbali. Sehemu ya makoloni yao ilikuwa mojawapo ni Kenya. Ndio. Lakini wanaendeshaje shughuli zao? Wakawa na hitaji kutengeneza miundombinu. Mojawapo ikiwa ni reli ndio miundombinu ya kwanza ya usafirishaji wa bidhaa. Kwa hiyo walihitaji wataalamu. Miongoni mwao wa, talam, wa waliweza kupata fursa ya kuja katika nchi ya afrika mashariki Nda. kufanya shughuli hizo za kuweza kutengeneza ujenzi wa reli. ni wamadia hawa ambao i wa wamas aliidiwa Walioanza kufanya mahubiri lakini walipoona kabisa ya kwamba reli unapotoka kwenye mji mmoja unahama unaenda mji mwingine wa huku nyuma ulichokifanya kinakuwa hakina lichokifanya taarifa. Walituma taarifa waiowata na arfanaaa ule mpango ulikuwa ndio umianzisho na nne kwa hiyo ikawa ni nafasi nzuri kabisa ya kumtuma mbashiri ili kuja kuwapa nguvu hawa masahaba wa wamasialiadio ambao walikuwa wameanza shughuli za maubili katika na kipindi hicho kama unavyoelewaa tabora ilikuwa ni kama makao makuu ilikuwa ndio kama sehemu ambapo relwe ile na hata uongozi wa serikali yeah, ulikuwa yeah. ndio umeseto pale tabora kwa hiyo baada ya kuwa Shei mubarak amefika katika mji wa mombasa mji wa nairobi akaona ni bora aende katika kitovu ambacho ndio viongozi wengi wanapatikana yeah. shughuli nyingi za serikali zinapatikana ili pale iwe kitovu cha maubiri ya jumuia wislam ahmadia akasafiri kutoka kule kama amivyosema yeah. akaja tabora katika mji wa tabora huo ni mwaka nafikiri 1934 hiyo hiyo ambapo ndipo jumuia sasa ilipata usajili baada ya kufika kwa kwasheh mubaraka ahmad asante sana kwa maelezo yako e, mazuri ya kufungua vichwa hmm. kwa sababu kama hujui yaliyopita kukuhusu wewe huwezi hmm. ukaendelea mbele hmm. kwa hiyo hmm. jumuia ya islamu ahmadia iliingia hapa rasmi hmm. na kusajiliwa mwaka 1934 tukirudi kwa hadhrati muslih maud anhu kwa sababu ilikuwa ni kuiimarisha jumuia changa ya masihi aliyeahidiwa alaihisalatu wassalam kwa hiyo kulikuwa kuna vitu vingi sana ambavyo vilitakiwa vifanyike kuwaimarisha watu na jumuia yenyewe yaani waahmadia na uahmadia wenyewe basi pia alitengeneza tanzimu mbalimbali ambazo zilitakiwa E, uongozi tanzu kwa kiswahili ambao ulitakiwa kuipa nguvu sasa jumuia unaweza ukatueleza haya pia nam katika jamati kama ambavyo unasema Naam. pana jumuia ndogo Nde. au jumuia tanzu Nde. yani jumuia mama ni ahmadia lakini zilitengenezwa jumuia sawa na makundirika Aha. na jinsia ilitengenezwa kundi la kinamama ndio kundi la mwanzo kabisa kutengenezwa kwenye jamati yeye ambayo alianzishwa huyo muslim audi kazi zake alizohifadhi 1922 ikaanzishwa kundi la kina mama wa umri wa miaka 15 na kuendelea ambayo wanaitwa lajna imailah mwaka 1938 ikaanzishwa kundi la pili la vijana ambao wanaitwa khudamul ahmadia hao ni kuanzia miaka kumi na tano nao nakuendelea japo wana makundi madogo sasa kuna ahmadia ambao ni kuanzia miaka saba mpaka na tano na lajina nao ahmadia kutoka miaka saba mpaka kumi na tano Sao, lakini mwaka ela na aba likaanzishwa kundi la watu wazima Ndeo. kuanzia miaka aroban na kuendelea hao wanaitwa majlis ansarullah nini nia na madhumuni Ndeo. nia na madhumuni ni kuweza kuisaidia jamati idara zile ambazo zipo kwenye jamati idara za mahubiri idara za malezi idara za kujitolea mm. idara za kusaidia watu idara zile zile zipo kwenye makundi haya Sasa. kwa hiyo kila kuni moja kwa kwa, kwa, kwa shughuli hizo yeah. basi kundi litafanya kwa kundi hili kwa nguvu yake makundi haya matatu kama yote anafanya mfano mwezi mmoja waamue kufanya maubiri mahubiri ni kazi kubwa mno itakuwa imefanyika kwa wakati na bila shaka inakuwa ni uhuru kwa na. kila, rika. kila rika na jinsia so, unajua ku, ku, sisi vijana kuna maneno yetu unaweza tukahamasishana kwa hayo na, na nyinyi wazee mna maneno yenu na. na wakina mama pia na wao, kwa uhuru wao wanaweza kuhamasishana wenyewe kwa wenyewe kwa hiyo kufika hapa e, ndugu mtazamaji wa mta afrika naomba tumkaribishe kwa sababu tumeambiwa kwamba tangu ule mwaka ambao lajina imaila ilianzishwa mpaka leo hii eh, ni miaka sasa imeshafikia mia moja kwa hiyo jamati ya tanzania Na. au lajina imaila tanzania ina jambo lake koja tumkaribishe dada zena ali nyange ambaye ndio msimamizi mkuu au eh, mkuu wa lajina imaila hapa tanzania atueleze katika mipango yao karibu sana dadaiamaia mmoja a mwongozo wetu au kanuni tulizokuwa nazo natuongoza cha kwanza ni katiba ya lajina ambayo imeeleza taratibu zote majukumu yote ya kila mwanachama anapaswa atekeleze nini kiongozi anapaswa atekeleze nini ili kuhakikisha kwamba lile lengo lilowekwa la kuanzishwa kwa tanzima lajiamailaa linafikiwa na hasa kufikia lengo la kuumbwa kwetu na kwa baraka za mwenyezi mungu na mwaka huu mwaka elfumbili na ishiina mbili tanzini a lajna imaila duniani inatimiza karne moja kwa mwaka, 22, mwaka huu 2022 tunatimiza karne moja sawa na mwongozo wa khalifa mtukufu kila nchi ilipaswa kuandaa mkakati yake katika kusherekea karne moja ya lajna imaila sisi lajina wa tanzania tulipanga kupanda miti aa, kutembelea aa, watu wenye uhitaji na kuwasaidia na kuwafariji ambao miongoni mwao ni wagonjwa wafungwa na yatima lakini pia tupanga kugawa vitabu sehemu mbalimbali kwa watu ndani ya jamaati na nje lakini vile vile kushirikisha vyombo vya habari kwa tutashirikisha vyombo vya habari katika shughuli zetu mbalimbali ambazo tunazifanya na vile vile kuna mashindano ya kielimu sasa hivi tayari tumeshagawa mitihani ya kitaifa kwa ajili ya lajina na nasra nchi nzima ambapo watashiriki katika mtihani huo kuna mashindano ya Qur'an tukufu ya kusoma na kuhifadhi nayo yameshatangazwa sila kwamba wanashindana katika sura gani yameshatangazwa nchi nzima ujumbe wangu kwa lajina imaila wote tanzania nadhani tuna wajibu mkubwa wa kuhakikisha kwamba tunatekeleza lengo kuu la kuanzishwa kwa, kwa tanzimu ya lajina imailaa tanzimu ya lajina imaila ambayo ilianzishwa na hadhrat muslih maud raillahu anhu katika mwaka mbili sasa imetimiza miaka mia na hapa tanzania wataadhimisha maadhimisho yao ya miaka mia katika jitimaa yao ambayo itafanyika mwezi wa sita na katika kazi ambazo e, maulana mubarak ahmad alizifanya hapa tanzania na za kukumbukwa ni kutafsiri quran tukufu katika lugha ya kiswahili japokuwa kipindi kile kulikuwa na mwamko wa uchapishaji duniani kote mm -hmm. eh, kurani ilichapishwa katika zama za muslim maud na pia kurani ilitafsiriwa katika lugha mbalimbali lakini tanzania pia tulibahatika katika lugha yetu ya kiswahili mm -hmm. unalizungumziaje hilo tulipata quran tukufu ya lugha tukufu ya kiswahili kwa sababu ya changamoto zilizokuwepo yeah. pamoja na ule utaratibu wa jamati wa kutafsiri yeah. eh, tukufu au vitabu vingine katika lugha mbalimbali mm -hmm. lakini sisi kwetu kulichagizwa na padwe mmoja ambaye anaitwa padwe dal yeah. yeye kwa sababu ya kutoka kuwachukua waislamu awaweke mm -hmm. kwenye mafundisho walikuwa ni kwa hivyo padre huyu alichukua mwanya huo wa kwamba waislamu wenyewe wanaona haramu kutafsiri yeye akaamua kutafsiri qurani tukufu kwa lugha ya kiswahili kwa hivyo alitafsiri ile lakini kama ilivyosemwa wale wataalamu wa dini waliokuja kutoka E, bara la asia yeah. kuja kujenga reli pale kenya okay. wakaitwalii hile tukufu lakini wakaigundua kwamba ina makosa mengi na imelenga kuwachukua waislamu na kuwapoteza kuingiza kwenye dini ambayo hawana utaalamu nayo kwahivyo maulana Sheikh mubarak ahmad nah. aliiona changamoto hiyo akaamua kutafsiri tukufu kwa lugha ya kiswahili ambayo nayo ilikuwa na kazi kubwa tatu nah. kazi ya kwanza ni kuwaeleza waislamu wenyewe uislamu wa wao halisi Ndeo. lakini kazi ya pili ilikuwa ni kumjibu dal pamoja na mafundisho ya kikristo ambayo yanaelezwa vibaya mm -hmm. lakini yeye alitumia aya za mm -hmm. ran tukufu hadithi za mtume tuuu yes. ili kueleza mafundisho halisi ya yanamsaidia yani ya ya, ya, ya yule vile vileanajibiwa na yeye na ye ile kurani yake aliofasiri bila utaalamu Arabu, hadith, so, wa lugha ya kiarabu wala hadithi za mtume mtukufu sallallahu alaihi wasalam na kwa nafasi ya tatu Midaya. ilikuwa anawafundisha waislamu ambao wa hawafahamu uislamu unaofundishwa na jumuia ya islamu ahmadia ambayo ni uislamu Halisi. lakini ule uislamu ulikuwa uislamu wenye bida uislamu ambayo hauna kiini cha kurani tukufu hiyo kurani hii ikasimama sehemu hizo kwa mihimili mitatu ambayo ilifundisha vizuri sana uislamu ambayo unatakiwa na asante sana mwalimachombe alifundisha vizuri uislamu ambao unatakikana au kwa ajili ya kumwamsha mtu kumchukua sehemu moja kumpeleka kwa mwenyezi mungu moja kwa mwenye. Mzee ulisema kwamba eh, shekhe mubarak ahmad katika zama zile za muslih maud alienda tabora makusudi kabisa mm. kwa sababu ilikuwa ni kitovu cha kila kitu na. ili kusambaza e, dini tukufu ya kiislam na. na pale ni lazima msikiti ulitakiwa kwa ajili ya usambazaji wa dini kama sidamad alahawasalam alisema kama mnataka uislamu usimame sehemu fulani jengeni msikiti fadhali ilijengwa pale na. kwahiyo naomba utueleze kiufupi tu ni namna gani ilikuwa naam na, masjid fahli ilijengwa ambayo ni msikiti wa kwanza wa jumuia wslamu amadia nchini tanzania na. lakini kazi, haikuwa kazi rahisi <laughs> yalipitika matukio makubwa kabisa ya kusikitisha mpaka msikitiliwo kujengwa mwaka theathina tano mwaka mmoja baada ya kuwa e, tumi, imesajiliwa jumuia kilipatikana kiwanja Sa mahubiri yakaendelea kwa sababu watu wana, wanajiunga pakusalia hakuna mpaka mwaka tisana, moja ujenzi ukaanza wa msikiti. Aa, wasuni na wasiokuwa waahmadia walivyoona kwamba wahmadia kujenga mskiti wakasema haiwezekani sisi tuwe watu wa kwanza kuwaruhusu makadiani Mdia. sawa na mwito mwitowao na... kuwaruhusu makadiani wajenge mskiti hapa tabora jumuia nyingine e, watatuonaje sisi watu wa tabora <laughs>

alipata matatizo ya akili kwa muda wake wa maisha yake yote eh? hizo ni vurugu ambazo zilitokea lakini kwa fadhila za Mwenyezi Mungu hawakuweza kumuua Sheikh Mubarak. Hiyo hali ilivyotokezea alikuja mkuu wa wilaya pamoja na mkuu wa polisi wa wilaya kuja kuangalia hizi vurugu na kusuluhisha hizi vurugu. Vurugu zikatulizwa na ikaonekana kwamba pale Ahmadie wasijenge msikiti. Mm Jambo lile kafika kwa mkuu wa jimbo la Tabora ambaye kama mkuu wa mkoa kipindi hicho yeah. mkuu wa mkoa akasema hapana amtakii kujenga hivi sasa kwa sababu vurugu zimetokea kubwa Sheikh Mubarak akaona ni, ni, ni sawa akafanya subira Deo. lakini ikaandikwa barua kwa gavana yeah. ambaye ni makao makuu sasa huko Dar es bwana sisi tumevunjiwa msikiti wetu basi tunaomba tupatiwe eneo lingine kweli gavana akatoa majibu ya kwamba Ahmadia wasijenge hapo watafutiwe eneo Deo. lingine Deo. Deo. Kwae? kwa maelezo haya nadhani tutafanya kwamba yaelezwe vizuri kwa sababu ni historia na. lakini wajua kabisa kwamba ule msikiti uko pale unapendeza lakini nyuma yake alea kahali juu sana kabisa. na pia hapa daressalam kama ulivyosema ndo ilikuwa Ndio. kama makao makuu kipindi hiko kiutawala na vitu kama hivyo e, pia palijengwa msikiti katika miaka hiyo naomba nimkaribishe shehe ame saibu ambaye ni naibu amir tabli, tarbiati tanzania atuelezee jinsi masjidi salam ambayo ulikuwa ni msikiti pia wa zama hizo za hadhrat muslih maud radiallahu anhu ni jinsi gani ulivyoendelea mpaka sasa hivi hapa tulipo pia tupo ndani ya masjid salam kuhusiana na historia fupi ya msikiti wetu wa makao makuu Salaam msikiti wa masjid salam kihistoria ulifunguliwa mwaka 1957 kwa ujenzi uliochukua uli miaka miwili mitatu hivi na jina hili lilitolewa na haat khalifatulmasihi thani ye mwenyewe ambaye bila shaka msikiti huu ulijengwa wakati wake na wakati huo amiri na mbashiri mkuu ambaye alikuwepo wakati msikiti ulipofunguliwa Ah, alikuwa ni shbarak ahmadi, ahmadi. ambaye kwa wakati huo alikuwa ni amiri nabashi mkuu wa, wa afrika mashariki nzima na aden msikiti kwa kweli ulipofunguliwa ulikuwa ni wa aina yake wakati huo ilikuwa ni kivutio kizuri ulikuwa ni msikiti uliojengwa kwa kiwango cha kisasa kabisa pamoja na kwamba misikiti ya wakati huo yote ya hapa mjini Salaam ilikuwa inajengwa na ndani kwa mfano ilikuwa inajengwa na dhy yakutowadhia kwa jina la kullataini lakini msikiti huu wa masjid salam ulijengwa ukiwa na vyoo vya pembeni kabisa na sehemu za mabomba ya kutowadhia kwa maana ya maji yaliyokuwa yanatiririka ya kabisa na hadi ilipofika mwaka ef20 5 alipokuja hurfhamis adllahta msikiti ulioonekana dhahiri kwamba ni mdogo na ikabidi sehemu yake ya varanda ifanyiwe marekebisho kwa kuwezekwa ili iweze kukidhi baadhi ya watu kukaa lakini pamoja na upanuzi huo msikiti bado ukaendelea kuwa ni mdogo na ilipofika mwaka nabashi mkuu maulana tahir mahmud chaudri akaona haja ya kwamba kuna haja kubwa ya kupanuliwa msikiti huu na kwa kibali ujenzi ulianza mwaka 2016 hadi mwaka 2019 msikiti huu mpya lakini kwa jina lile salam ukafunguliwa na alhamdulillah msikiti leo ni mzuri kama unavyoonekana mazingira yake msikiti ambao ni wa ghorofa m 2 ukiwa na nafasi ya kutosha ya kusali akina baba chini akina mama gorofa ya kwanza na gorofa ya pili juu ipo wazi kwa ajili ya shughuli mbalimbali asante sana ame sahib kwa kutuelezea ni jinsi gani msikiti wa masjid salam kipindi hicho ulifanya mapunduzi sababu ulileta sura nzuri na taswira nzuri ya msikiti na kipindi hiki pia unafanya vizuri kwani ni msikiti ambao unaonekana na umeongeza thamani katika mji uliopo yani mji wa ni namna gani vijana vijana sasa hivi nikichukua ushauri kama kwamba tunaweza tukazienzi juhudi hizi au na sisi tukaa muslihi katika sehemu zetu kwa hmm. sababu pia alisema katika hmm. sehemu zake kwamba ni kuuisha uislamu unahitaji muslihi wengi hmm. kwa hiyo namna gani ambavyo tunaweza tukajivika hilo hmm. gwanda na kuanza kusambaza uislamu jambo kubwa kabisa la kwanza la kumwenzi ni kutekeleza wajibu wetu kutekeleza wajibu wa kumwabudu mwenyezimungu kwa kiwango ambacho kitampendeza mwenyezimungu na mtukufu mtume mtumemuhamad kufata njia ambazo mslim audi ameweza kuzifundisha kupitia vitabu ambavyo ameweza kuviandika kama tafsir kabir imeeleza njia nyingi za kuweza kumwabudu mwenyezimungu yeah. haijalishi mtu mpaka we mzee ndo anze kuwa mfanya ibada mzuri <laughs> bali kijana kabisa kama ambavyo yeye aliweza kuchaguliwa na tano akawa ni halifa wa mwenyezimungu basi ni uchamungu tu ambao aliweza kumfikisha jamani hmm. asanteni sana wazee kwa kwa kipindi hiki au kukaa pamoja nami na kujadili eh, kuhusu mwana aliyeahidiwa eh, rahiallahu anhu na pia hiki ni kipindi ambacho kitaenda kufungua watu na kuwaeleza watu kwamba mwenyezimungu bado yupo hai na sifa zake zote zinafanya kazi kwa sababu yale ambayo yalitabiriwa yalitokea mtu ambaye alifanya kazi kwa miaka hamsini na mbili akiwa ya khalifa yani kutimiza zile bishara ambazo zipo ndani ya bishara ile yani zile ishara ambazo zipo ndani ya bishara ya kuja kwake ni kitu adhimu sana na maisha yake yanaongea kwa sauti kubwa kwamba yeye ndio utimilifu wa bishara ile ya muslim maudi. kwa sababu dhati aliyokuja nayo na kazi alizozifanya ni kweli kwamba nikana kwamba mwenyezimungu mwenyewe ameshuka kutoka mbinguni ne sina la ziada katika siku hii ya leo ni kutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyokuja katika mt africa assalamu wa alaikum warahmatullahi wabarakatu